Leo tutazungumzia kuhusu visakramenti na namna yake bora ya kuvihifadhi vinapokuwa nje ya matumizi. Napozungumza kuhusu visakramenti, simaanishi sakramenti ndogo ndogo. Hapana. Nachokimaanisha kuhusu visakramenti, mfano moja kwa moja ni vitu kama hivi: msalaba mtakatifu, na mtakatifu ya Mama Bikira Maria au watakatifu wengine, kadi mbalimbali zinazokuwa na maandishi ya matakatifu, labda sala za watakatifu mbalimbali, kwa mfano ya Mtakatifu Yuda Tadei, vitabu vitakatifu kama vile Biblia na misale au katekisimu kama hii. Kwa ujumla, visakramenti ni vitu mbalimbali vinavyokuwa na baraka ya kanisa. Ni namna gani basi ya kuvihifadhi visakramenti hiyo vinapokuwa nje ya matumizi? Nitaanza na maji ya baraka. Maji ya baraka wengi tunayafahamu, ni maji ambayo yanabarikiwa na yana baraka ya kanisa, ambayo yanaweza yakatumika makanisani, miongoni mwa nyingi yanakuwepo kama kunakuwa hamna magonjwa ambayo yanasambazwa kutokana na watu kugusa huko ndani. Lakini pia katika majumba yetu tunakuwa na maji ya baraka kama Wakristo wa Katoliki. Maji ya baraka, kuna kipindi kama ilivyo kwa maji mengine ya kawaida, yanaingia uchafu ndani, wadudu au vumbi, ambayo inaweza kuwa nje ya matumizi. Unapokuwa nje ya matumizi, ni namna gani ambayo unaweza kufanya kwa ajili ya kuhifadhi kwa heshima inayostahili? Unachotakiwa kufanya ni kuyachukua maji hayo kwenda sehemu ambayo ipo moja kwa moja ardhini, ambayo ni salama, ukayamwaga hapo ndani. Labda inaweza ikawa ni katika bustani au katika chumba chako cha maua, ukayamwaga hapo ndani. Hiyo ndio namna salama ya kuhifadhi maji ya baraka ambayo yapo nje ya matumizi. Kitu kingine tunachozungumzia sakramenti ambavyo vina asili ya karatasi pamoja na vitambaa. Kwa mfano skapulari, mavazi kama haya, karatasi kama hizi kadi, au kitabu kama hiki kipo nje ya matumizi, hakifai tena kutumika. Namna bora ya kufanya ni kuchukua kitabu hicho kwa ajili ya usalama, kuepuka milipuko, ukatoka nje ya nyumba yako. Utachukua, kama una chombo ambacho kinaweza kuvumilia moto, labda chombo cha chuma, utachoma pale ndani. Baadaye utachukua majivu yale ambayo umeyakusanya yaliyotokana na uchomaji huo, kisha utakwenda kuyazika katika eneo la nyumba yako au bustani, utayazika hapo. Angalizo moja, kama nyumba kwa mfano sikia kwako, labda upo sehemu umepanga, baada ya muda fulani utahama kutoka eneo hilo kwenda eneo jingine, utakachokifanya, vitu hivi vinapokuwa nje ya matumizi, utavichukua, utavipeleka kwa kiongozi wako wa parokia au kigango. Inaweza kuwa ni paroko wako au katekista wako. Wao wanajua namna bora ya kuvihifadhi vitu hivyo ambavyo viko nje ya matumizi. Usiruhusu hata mara moja vikaangukia katika mikono ya watu wasiokuwa na nia njema, ambao watakwenda kumfanyia kufuru. Kitu kingine ni sanamu kama hii, ambayo hii ni ya udongo. Ukiangalia udongo haiwezi ikaungua kirahisi. Kwa hiyo utakachokifanya ni kwenda kuizika, lakini bila kusahau angalizo lile, kama sio sehemu yako au bado hauoni usalama wa sehemu ambayo wewe unaishi, ni salama zaidi kuchukua na kupeleka parokiani au kigamboni, ambapo vitahifadhiwa kwa usalama zaidi. Hiyo itachukua nafasi pia kwa visakramenti ambavyo vina asili ya chuma kama msalaba huu. Utafanya vile vile kuvizika, au kama huwezi kuvipeleka parokiani au kigamboni, ambavyo watakwenda watahifadhi kwa usalama zaidi. Visakramenti vingine, kuna vitu ambavyo hapa sina
lakini vipo ambavyo vinakuwa vina asili ya mbao. Visakramenti vyenye asili ya mbao uhifadhi wake ni ule ule kama wa karatasi au vitambaa, sababu mbao inaweza kuchomeka mpaka kuisha. Utafanya vile vile, utachukua utaichoma eneo la nje, utakiwa kuchomea ndani kwa sababu sio salama, inaweza kusababisha milipuko. Unachoma mpaka iishe kabisa, alafu unachukua majivu yale unakwenda kuyahifadhi, kuyazika. Lakini bado vile vile kama unaona sehemu yako ambayo unaishi si salama au sio eneo lako umepanga, ni salama zaidi kuvipeleka ukiani au Iangoni kwa katekista au paroko wako ambao watakusaidia kwa namna bora ya kuvihifadhi. Kwa leo tujifunza kuhusu visakramenti hivyo, lakini vile visakramenti vya namna nyingi na namna mbalimbali ambavyo tukianza kutaja vingine ni kama matawi ambayo tunatumia Jumatano na Jumapili ya matawi ambayo yatatumika kama majivu ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo haifai kuyatupa, na vitu mbalimbali ambavyo vina baraka ya kanisa havitakiwi kuachwa vikaangukia mikononi mwa watu wenye nia ovu wakavifanyia kufuru. Heshima ambayo unavipa vikiwa bado ni vizima ni heshima hiyo ambayo unastahili kuvipa wakati vinapokuwa vimeharibika, na heshima hiyo utavipa kupitia kuvihifadhi kwa usalama kwa njia hizo ambazo nimezielekeza. Na jambo lolote ambalo ungependa kujifunza namna mbalimbali ya kuhifadhi visakramenti ambavyo viko nje ya matumizi, au kuna kitu chochote ambacho kuhusu Katoliki ambacho ungependa kufahamu, tuachie katika comment, tutazipitia kulingana na muda. Tutafanya zile ambazo tutaweza kuzifanya na tutaziwasilisha hapa kwenu. Natakia kila baraka na neema ya Mungu katika shughuli zenu zote mnazozifanya. Muendelee kuwa Kristo imara. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.